Habari na karibu kwenye muhtasari wa soko unaoletwa kwenu na Zan Securities. Utakuwa nami Anastasia Dafi nikikuletea yaliyojiri katika soko la hisa na hati fungani kwa wiki ya biashara iliyoishia tarehe 23 Januari. Ikianza na soko la hisa la Dar es Salaam, tumeona record high turnovers kwa wiki iliyopita. Mauzo yameweza kuongezeka kwa zaidi ya 184.3 na mauzo yaliweza kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 82.8, and this is the highest turnover kwa miaka miwili katika soko la hisa la Dar es Salaam. CRDB amekuwa tena top mover kwa wiki iliyopita akichangia zaidi ya 55.23 ya jumla ya mauzo. Hii ni sawasawa na shilingi za Kitanzania bilioni 45.7. Kampuni nyingine zilizokuwa na mchango mkubwa katika mauzo ni kama vile NMB alikuwa na mchango wa 11.13, Tanga Cement alikuwa na mchango wa 7.6 na TCC alikuwa na mchango wa 5.62. Top gainers kwa wiki iliyopita ni kama vile Afriprice aliongezeka thamani kwa 69.79 na kufunga wiki kwa bei ya 815. Maendeleo Bank alifunga wiki kwa bei ya 3,040 sawasawa na ongezeko la 60.85. DCB aliongezeka thamani kwa 54.55 na kufunga wiki kwa bei ya 425. Mwalimu Commercial Bank alifunga wiki kwa bei ya 685 sawasawa na ongezeko la 38.38 na Mukoba alifunga wiki kwa bei ya 540 sawasawa na ongezeko la 33.33. Top losers kwa wiki iliyopita ni kama vile Mkombozi Commercial Bank aliyopungua thamani kwa 10.36 na kufunga wiki kwa bei 4,930. DSE alipungua thamani kwa 3.75 na kufunga wiki kwa bei 7,180. TPCC alifunga wiki kwa bei 620 sawasawa na punguzo la 2.11 na TBL alipungua thamani kwa 0.83 na kufunga wiki kwa bei 9,540. Na tukihamia katika soko la hati fungani, soko la awali, kulikuwa na mnada wa hati fungani ya muda mfupi ambapo hati fungani ya siku 35 ilipokea kiwango cha usajili cha 70.23, hati fungani ya siku 91 62.8, hati fungani ya siku 364 95.66 na hati fungani ya siku 182 ndio ilivutia mahitaji makubwa ikipokea zaidi ya 130.22. Hati fungani ya siku 364 ilirekodi ongezeko la wastani wa riba kutoka 6.1904 katika mnada wa mapema Januari hadi kufikia 6.2321 katika mnada huu. Hili ni sawasawa na ongezeko la 0.417. Wastani wa riba iliendana na kupungua kidogo kwa bei elekezi, yani minimum successful price, ikishuka kutoka 94.1328 hadi kufikia 93.3033. Na tukimalizia na soko la upili, yani secondary market, kumekuwa na punguzo katika idadi ya turnover, yani mauzo, ikipungua kwa zaidi ya 56.5 kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 56.4549 hadi kufikia bilioni 24.52.